Je, ulifahamu ya kuwa endapo the presidential term limit itaweza kubadilishwa, basi rais mstaafu Uhuru Kenyatta atakuwa na uwezo wa kuwania tena kiti hicho cha urais mwaka wa 2027. Kizungumkuti kikubwa kimeweza kuibuka kuanzia siku ya jana baada ya mbunge wa UDA Yakub Sala kutoa ombi la kuwa muda wa kutumikia urais uweze kubadilishwa ili tu William Ruto aweze kutumikia kiti hicho kwa zaidi ya miaka 20. Hata hivyo mbunge kutoka eneo la Nyeri Ngunjiri wa Mbugu ameweza kufunguka ya kuwa endapo sheria hiyo itaweza kupitishwa na marais waweze kuruhusiwa kutumikia nchi kwa zaidi ya miaka 75, basi Uhuru Kenyatta atakuwa na ruhusa na uwezo mkubwa wa kuweza kuania kiti hicho cha urais katika mwaka wa 2027, na kuna uwezekano mkubwa ya kuwa Uhuru huenda akashinda kiti hicho dhidi ya William Ruto. Nikirejelea taarifa ama ripoti yake Ngunjiri wa Mbugu, nikinukuu alisema hivi: if we were to remove the presidential term limit and set it at 75 years as is being proposed, does this mean that Uhuru Kenyatta can run for president again in 2027? He will be 67, I think. Alisema ya kuwa endapo sheria hii itapitishwa, basi mwaka wa 2027 Uhuru Kenyatta atakuwa na miaka 67 na atakuwa bado hajaweza kufikisha miaka 75, na hii itaweza kumruhusu kisheria Uhuru Kenyatta kuweza kuwania kiti hicho tena cha urais katika kura za mwaka wa 2027 dhidi ya William Ruto na Raila Odinga. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalionaeleaje suala hili la kuweza kupitishwa sheria hii ya kuwa rais waweze kutumikia nchi ya Kenya zaidi ya miaka 75 na the presidential term limit iweze kubadilishwa, na hata hivyo Uhuru Kenyatta aweze kupata chance ya kuwania tena kiti hicho cha urais? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.